Is it? Ask you about that. Asante sana. Mi naitwa Bernard Odinga, the only Odinga in UDA. UDA ni party ambayo sahi inaongoza serikali yetu ya Kenya kupitia Daktari William Samoei Ruto. Huyo ni baba wetu ambaye tumempenda sasa kwa miaka mingi sana hapa Kenya. Na hiyo ndio sababu mimi Odinga nilijitokeza ili nimsupport. Tulisupport daktari kulingana na agenda zake ambaye alikuwa anaambia wananchi bottom up, watu walio chini wawe juu. Hiyo ndio sababu sisi maaslas tuliamua kumsupport. Pia nataka kusema asanti kwa Mr. President kwa sababu tunaona Kenya inaendelea vizuri. President anafanya juhudi juu chini kubadilisha economy ya Kenya. President anafanya juu chini kubambana na cartel wezi ambayo wamekuwa wakiiba pesa ya serikali ili uchumi yetu ya Kenya iwe sawa. Na hizo ndio sababu tulisupport bwana President. Jambo la pili ningeomba wa Kenya wote kumpea bwana President nafasi ambayo inafaa ili Kenya iwe na mabadiliko. Mambo ya siasa, mambo mengi yamepita. Na umejua ukifanya kazi na unapigiwa makelele, kazi iwezi kafukua mzuri. Ya tatu nataka kusema asante kwa bwana President kwa sababu watu upinzani wamekuwa wakilia, sijui mafuta, sijui iko juu, sijui bei ya chakula iko juu, sijui nini. Hivi sasa bei ya mafuta sasa yote kuanzia petroli mpaka mafuta taa iko chini. Sasa sisi kama wana UDA tunasema kila mtu achape kazi. Jambo la pili ambayo mimi Odinga ningependa kusema kama mtu wa UDA, watu ambayo walianza kufanya na UDA kule mwanzo, kwa kweli Mr. President tunaumia. Mimi Odinga ninaumia sana kupitia ile nguvu ambaye niliweka kwa kampeni yako. Mimi ndio nilikuwa chairman ya Siaya County by that time. Mimi ndio nilifanya recruitment ya watu 1400 pamoja na coordinators wetu. Hao watu wote ambao walishughulikia UDA wakati UDA walikuwa wanahitaji watu, hao watu wote wameachwa. Kupitia candidates pia na coordinators. So bwana President na viongozi wote wa UDA, ninaomba, maisha yangu imekuwa mbaya, loan nilichukua kusupport UDA, nilikuwa nagawa watu unga kusupport UDA na mali zangu. Sasa nimebaki hata mtoto wangu hawezi kaenda shuleni. Tunateseka Mr. President, tunateseka kabisa, ila watu ambaye hawakuwa wanatusupport, hao ndio sasa wanakimbia na mahelikopta, hao sasa ndio wako katika serikali yako. Sisi tunadaiwa loan, watoto wetu wawezi wakaenda shule. Mimi Odinga mtu yangu anafuguswa hata kama niko na balance ya shilingi moja, kwa sababu wanaona mimi nilikuwa msaliti kusupport UDA kuwacha Azimio. So mimi ninalia kabisa na familia yangu, tunateseka.
Juzi watu wa loan walikuja kwangu wakabeba vitu zangu kwa sababu ya pesa ambayo nilichukua kusupport nayo party. Mr. President, umejua vizuri jinsi nilikusupport. Na pia nikakupea jina baba. Baba yetu kama Wajaluo. Sisi, mimi Odinga sikujua baba ati yule Raila ni baba. Wewe ndi ulikuwa baba yangu, na wewe ndi ulikuwa mkubwa wangu, na wewe ndi ulikuwa pretend yangu. Saisi, ninateseka sana kwa sababu ya party ya UDA. Na hata kama ni hivyo, mimi nilichusi UDA ndi upati ambayo nitakufa nikiwa ndani. Nimepitia mambo mengi. Nimepigwa na wenzetu, nimetiswa na vinduki, mambo mingi nimepitia kwa sababu ya party ya UDA. Naomba usaidizi ili nisaidiwe. Nisinyang'anywe kila kitu, nitanyang'anywa kila kitu, nitanyang'anywa hadi hata mwanamke wangu. Kwa sababu hata familia sasa wananiblame. Ng'ombe zangu niliuza, mbuzi zangu niliuza. Pia nikaenda nikachukua bank katika loan katika bank ya Equity. Shilingi 1480 just to support party. Sasa sisi tumekanyagwa kwa mguu. Sasa naomba usaidizi tafadhali, serikali yetu ya UDA, munisaidie mimi pia nipate mali, nifanye kazi, hata kama ni kazi ya kusavisa choo, mimi nitasavisa choo ili nilipe deni ambayo nilichukua wakati wa kampeni. Jambo la pili, Siaya County, mimi ndio nilitafuta ofisi ya UDA Siaya. Hata kama maandamano iliharibu hiyo ofisi, hatuwezi kuwa ati Siaya ndio tuko na minister na tuna ofisi ya UDA. Ofisi ya UDA iko Kisumu. Ofisi ya UDA iko Mutembei. Ofisi ya UDA iko Migori. Ofisi ya UDA iko Kisii. Siaya tu ndio hatuna ofisi ya UDA na ndio penye tuko na minister. Ninaomba usaidizi kutoka kwa party. Tafadhali mtusaidie sisi supporters wa party original wenye tuna pesa, mtufungulie ofisi ili tupate mahali penye tunaweza kufanya mkutano zetu. Asante. Nataka kitu moja tu peke yake. Mambo ya ofisi na mambo yako. Ile mlisupport chama na imewatema kwa kijaluo. Ani Lungani Bernard Odinga. Ani Odinga kende mantire UDA kae onge moro. To adwa wacho wa mar party mar UDA. Wan gi mor kaka supporters mag UDA ni party watiyo maber. Kendo party wa loko economy marwa mar Kenya. Party wa kilo piny dhibido maber. Koro sida ma an godo kaka Bernard Odinga, party ni wane manuwa support party. Bendu unya loparo joka nyanam. Ni ane mana propose joku moko makuru bedu manyaka minister sani. Koro wan onyon wagitie wa. Kuchakre candidates and coordinators. Chunyi UDA machon. Koro anayuak ne party ni mondo okonya. Na kao loan kana support party ni. Awusu gigega kana support party ni. Koro sani. Jok moko mane oko support patini, ema sane idho ndege, giwi njoma ber kabisa, meanwhile, wan joma no thagre ni party, to gima waneno kata chiel, onge, kendo wa thagre malich. Moloyo, Ann Odinga, nyathina iriembo kata kadongi balance school marseling a chiel. Nekech ine na kaka ndoga, nina ndogo dhuluo nekech na support party mari UDA. Koro, akwa yo sirikali marwa mar Kenya ni, niku ye, to mondo konya, sani, Otenga, kata nyola na ok mor koda, kata buche mag familia, kage nena tachali negi manandoga, nekech na support party mari UDA. Tabinde nati moka mano nekech na neno ni thundi, areyo ok nyali keti osera chiel. Omeo neno ka gimana watimo no mio walo kuro minister kone, Raymond kone, assistant minister, nitire pesi kata nitire konyuruok matindo thindo magikelo ni Uganda. Kuro ujowa kikunenwa kaka ndoke, tole mnua uru nekech nua risky too much, waseka the matek, ose gowa, gijok mane, gijowa, ose timuwa gik maleta yenye pati kai. But angi yye kakudinga, ni adhe yudu teach machiegini. Toganda wa mano support party, duto te dhibedo giteach kwa kadho kuoma. En which kut bende, nisi ya county kai ni wane muaonge gufis mari UDA. Kithi Kisumu, ofis mari UDA nitie. Kithi Mutembei, ofis mari UDA nitie. Kithi Migori, ofis mari UDA nitie. Kithi Kisii, ofis mari UDA nitie. Enyansa mangima, nesia ya kende ema onge gufis mari UDA. Tomae ekama minister, the full minister ae, en which quote. Koro akwayo joge,
ni mondo giyaw nu office mondo jo UDA kata recruitment makoro timre ni kumwatime recruitment ni onge. Saisi naomba watu wafanye registration kwa pati yetu ya UDA. Na hata ofisi tu penye watu wanaweza kuenda kufanya registration hakuna. Ninaomba watu wetu wajaluo kwa jumla mtoke nje mfanye registration kwa pati yetu ya UDA kwa sababu hii ndio pati ambayo inaenda kuongoza up to 2027. Unaona? Mukibaki nje bado utabaki nje kwa baridi yenye haitakuwa inaonekana vizuri. Tutoke nje sisi pia round hii tupate viti nyingi kwa sababu ya support kubwa ambayo tutapeana kwa serikali yetu ya UDA. Sawa, Odinga. Niko na hiki tunajiambia ni story ya mapema. Kuna mtu anataka kutoka kwa ofisi. Acha ni record tu dakika 2 niweke angalau tuongee. Mimi umejua sidogi hapa kama ujumbe. Hata nikitoka. Unatoka unaenda wapi? Ndani hapo kwa mbuyo. Unatoka unaenda wapi?